Sauti ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hapa tuko na vifaa mbalimbali kwa ajili ya ufugaji kuku, lakini sio tu ufugaji kuku kisasa. Tupo na mabanda ya kufugia kuku, layers cage. Hii ni layers cage au vichanja. Hii ni keji kwa ajili ya kufugia kuku wa mayai. Hii keji kama inavyoonekana inachukua kuku 96. Ina sehemu ya kulia chakula ambazo ni hizi feeders, ina sehemu ya kunywa maji. Yaani kuku anakunywa maji kwa kudonoa katika hizi nipples. Na pia akiwa humu ndani akitaga yai linashuka linakuja kukaa sehemu hii. Kwa hiyo hii inakuwa inasaidia kuku anakuwa hana uwezo wa kudonoa kula mayai yake. Lakini pia inakuwa kuku hapati magonjwa akiwa katika hii cages, kwa sababu kinyesi kinaenda chini moja kwa moja, hakiwezi kumfikia kuku mahali alipo. Na ndio faida mojawapo ya kutumia cages, kwa sababu kuku inamuepusha na magonjwa, lakini pia inamwezesha mfugaji kufuga kuku wengi katika eneo dogo. Kwa mfano kama keji hii ina urefu wa mita 2 na upana wa mita 2, wanaingia kuku 96. Lakini katika eneo la mita 2 kwa 2, kuku 96 hawezi kukaa katika eneo hili ni dogo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni faida mojawapo ya kutumia cages. Hapa tuna mashine ya kunyonyoa kuku. Hii inaitwa plucker, poultry plucker. Hii inanyonyoa kuku 4 hadi 6 kwa dakika moja. Kwa dakika moja. Baada ya kumchinja kuku, inanyonyoa kuku, bata au kanga. Baada ya kumchinja kuku, ukimweka kwenye maji ya moto, ya joto, yasiyo ya moto sawa sawa na yale ya kunyonyoa ambayo atanyonyoa mtu kwa mkono. Baada ya kumweka kwenye maji ya moto na muingiza huko kwenye mashine. Ukiwasha mashine hii, mzunguko wa katikati unazunguka, kuku anapitishwa katika hivi vidole na kunyonyolewa. Wakati huo anakuwa anatumia mpira wenye maji kushusha manyoya chini, na kuna sehemu huku chini anatoka. Hii inaitwa plucker, ni mashine kwa ajili ya kunyonyoa kuku. Tuna mashine za kutotolesha vifaranga, tuna mashine za kukata kuku midomo, tuna vifaa vya nishati kwa ajili ya joto kwa vifaranga. Yaani tuna heaters za umeme, pia kuna heater nyingine hapo mbele inatumia gesi. Hii ni mtambo mkubwa kidogo kwa kuku wengi, kuku 3000 hadi 5000. Hii inatumia gesi. Tuna vyombo vya kulishia na kunyweshea maji. Tuna mashine ya kutengeneza pellet, chakula cha kuku. Pellet ni chakula cha kuku kile cha jamii ya tambi. Tuna hii hapa kilo 150 kwa saa. Pia tuna mashine ya kukata kuku midomo ili wasidonoane, pia wasiweze kula mayai. Hii hapa inaitwa debika au big trimmer. Tuna keji kwa ajili ya kukuzia vifaranga. Keji hii hapo ya kukuzia vifaranga, keji moja inachukua vifaranga 400. Ni rahisi sana kwa ajili ya kulelea vifaranga ili kuepusha na magonjwa na vifo vya awali. Lakini pia tuna mifumo ya chakula, ulishaji chakula na unyweshaji maji automatic kwa mfumo wa chini. Kwa wale ambao hawatatumia cages, wataamua kufugia chini, kuna mfumo wa automatic kwa ajili ya chakula na maji. Ni hivyo hapo. Karibu sana. Gharama inakuwaje mtu akitaka hii ya kunyonyoa hata hizo cages? Okay. Gharama zetu ni nafuu sana. Kama hii mashine ya kunyonyoa kuku tunauza 850,000. 850,000 tu la Tanzania. Pia maongezi hapo. Na tukija kwenye hii cages, kwenye hii keji ya kuku 96 ni 730,000. Pia maongezi hapo. Ndio. Karibuni sana. Asante sana. Na mtu akitaka mikoani, wilayani, tunasafirisha, tunatuma mikoa yote na hata nchi jirani pia. Ndio, na pia tuna mawakala wetu karibia mikoa yote. Ndio. Vizuri. Asante sana. Karibu. Sauti ya kilimo, mifugo na uvuvi.